Usafiri ulitatizika katika kaunti ya Nyeri baada ya wahudumu wa matatu kusitisha huduma zao wakilalamikia agizo la kuwaamuru waondoke kwenye vituo vitatu vya kuegesha magari vilivyoko mjini Nyeri na kuhamia kituo kipya cha kisasa cha usafiri katika eneo la Asian Quarters. Wanasema kuwa hatua hiyo mpya ni ya usumbufu na itasababisha hasara kubwa kwani kituo hicho kipya kiko takriban kilomita 2 kutoka pale Nyeri mjini. Margaret Kimathi sasa na taarifa hii. Wahudumu wa matatu waliandamana na kupanga magari yao kwenye barabara kuu ya Nyeri kuelekea Nairobi, huku wakipiga kambi katika afisi ya gavana wa Nyeri, Mutahi Kahiga. Polisi walilazimika kutumia vitoa machozi ili kuwatawanya waandamanaji. Mvutano huu unafuatia agizo la serikali ya kaunti kuwahamisha wahudumu wote wa matatu hadi kituo kipya cha uchukuzi cha Field Marshal Muthoni Kirema. Sikisa, tumefuka hapa na hapa tunakesha, tunakaa leo, tunakula hapa, tutakesha hapa na tutakunywa chai asubuhi hapa. Gavana atusikize, so tunaambia gavana aongee na hawa watu kama ni jamu na kuaga hapa town, ajue venye tutaondoa hiyo jamu, lakini sio kwenda kutupa watu huko huko. Acha ibaki kama ni soko, watu wa miandano waende huko, lakini watu wa matatu kwa sababu ndio wanatupia kazi, tubaki na wao hapa CBD. Mradi huu mpya unatarajiwa kurahisisha msongamano wa magari katikati ya mji wa Nyeri. Wahudumu wa matatu wanasema hatua hiyo itaathiri biashara ndogo ndogo zinazopatikana ndani ya vituo hivyo. Tunataka kukaa huko, tumezoea huko. Na Nyeri ni kuisha inaisha. Ukitelemka Nyeri wakati inakuwa seated anataka kuharibu. Hakuna mahali tunaenda. We have suffered a lot because traveling was an issue from morning. I came with a motorbike all the way from Mukuroine to Nyeri. And now at this time there are no transportation. Kikiwa umbali wa kilomita 1.5 kutoka katikati mwa jiji la Nyeri, kituo cha usafiri cha Field Marshal Muthoni Kirema cha milioni 600 kina wafanyabiashara wachache bila matatu yoyote. Eneo hili lilikuwa jalala kabla ya kubadilishwa na kuwa kituo hiki cha kisasa cha usafiri mnamo mwaka 2019. Lakini hata baada ya kukamilika miaka 3 iliyopita, kituo hiki bado hakijaanza kutumika kutokana na upinzani kutoka kwa washikadau katika sekta ya usafiri. Wafanyabiashara hao waliahidiwa kuhamishwa kwa vituo vya sasa vya matatu hadi karibu na soko lao ili kuwapa wateja zaidi. Margaret Kimathi, NTV.